Karibu Kisuda TV, subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yake. Asante. Naamini mimi ni mwandishi mzuri. Nimeanza na makala ya Kivuli cha Ndoa ambayo hadi sasa inafanya vizuri sana, kwani nimepokea pongezi kwa watu mbalimbali. Lakini sitaishia hapo. Mwaka huu mbali na kuachia kazi za mziki, lakini pia nimepanga kuingiza sokoni vitabu kadhaa, pia makala zinazohusiana na mada mbalimbali. Haya yalikuwa ni maneno ya Stamina, lakini kabla hatujaendelea, hapo chini kuna maandishi yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu yakisomeka kama subscribe. Basi aguse hayo hapo ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata habari zote ambazo mimi nitakuwa naendelea kukuwekea. Na kitu kikubwa ambacho nimekuletea leo hii ni story kutokea msanii ajulikanaye kama Stamina, nani moja kati ya msanii nguli kwenye mziki wa hip hop. Jina lake kamili anaitwa Bonventure Kabonga. Yeye amefunguka kwamba mbali na kazi ya mziki mwaka huu, mashabiki wake wategemee kupokea kazi zake za uandishi, ambapo ana mpango wa kuachia vitabu pamoja na makala mbalimbali. Msanii huyo ambaye Februari 8 mwaka huu aliachia makala yake ambayo aliipa jina la Kivuli cha Ndoa, ambayo ilitajwa kueleza kinaga ubaga masuala ambayo wanakumbana nayo watu ambao wapo kwenye mahusiano, yani ndoa. Ameonekana kunogewa na uandishi na ameamua kuwekeza nguvu katika tasnia hiyo. Baadhi ya maneno ambayo ameyatamka ni kama yale ambayo nimekuambia pale mwanzoni. Anasema, naamini mimi ni mwandishi mzuri. Nimeanza na makala ya Kivuli cha Ndoa ambayo hadi sasa imefanya vizuri sana, kwani nimepokea pongezi nyingi kwa watu mbalimbali. Lakini sitaishia hapo. Mwaka huu mbali na kuachia kazi zangu za muziki, pia nimepanga kuingiza sokoni vitabu kadhaa, pia makala zinazohusiana na mada mbalimbali. Hii ni Kisuda TV. Usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu hapo chini yakisomeka kama subscribe, na kisha bonyeza alama kengele itakayokuja mbele yake ili uwe wa kwanza kabisa kupokea habari zetu ambazo zitakuwa zinaendelea kuwekwa hapa hapa ndani ya Kisuda TV. Usiende sehemu nyingine yoyote, baki na sisi uwa Kisuda TV. Karibu Kisuda TV, subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yake. Asante.